possiamo avere. Lasciate le quali dei padri da una pena un po' voce. Lasciate le quali a un amico come a Fania Maria. Lasciate le quali a una scena a buco, io che parlo una scena a buco. Lasciate le quali a un po' ukiongea mtu
nguvu ni kwamba hauna mashaka na baadaye utakuja kusema tunajua ni vile kwa sababu ni kwa ni hivyo na inabakia hivyo na ndio hivyo na ibadilishwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni ibada ya ukombozi, uponyaji na unabii, prophetic healing and deliverance service, nataka uwe tayari na umwamini Mungu kwa ajili ya ukombozi wako, kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya urejesho wako, na kwa kila ambacho unatamani Mungu afanye kwa maisha yako. Na tukiongea kuhusu deliverance, we don't talk about just mapepo kutoka mtu. Kuna watu tukisema deliverance, kitu ambacho kinakuja kwa kichwa chao ni kitu kimoja tu, ya kwamba lazima aanguke chini agaegae tukeme. Kuna watu wanapokea ukombozi wa kiakili, wamefungwa akili zao na shetani, hawawezi kuanza zaidi ya mahali walipo. Unajua kuna watu wanakaa mahali kwa mazingira fulani na nafasi ni nyingi za wao kupanuka, nafasi ni nyingi za wao kubarikiwa, vitu ni vingi vya wao kufanya. Ndio maana kuna watu wanaweza kuja kuwapata wanakaa mahali fulani na pale walipokaa mambo ya kufanya ili wabadilishe maisha yao ni mengi, lakini hakuna kitu wanafanya. Na kuna wengine anatoka mbali ama anatoka huko nje na anakuja na anafanya kitu kwa hayo hayo mazingira yenye ni kwa damu, na anabarikiwa na anabadilisha maisha yake. So kuna watu tukiongea kuhusu deliverance, unahitaji kukombolewa, ukombozi wa kifikra na mawazo. Maana kuna watu kile ambacho wanawaza, wanawaza tu ya wao kushindwa, wanawaza tu ya kwamba wao hawawezi wakawa bora kwa maisha yao, hawajawahi waza vitu vikubwa, wanawaza tu vitu vidogo. Kuna watu wanaishi na mabadiliko ambayo wanayaleta ni kwa ajili ya leo peke yake, lakini kuna watu waliokombolewa, akili zao zimekombolewa, roho zao zimekombolewa, wakikaa chini wanawaza kuhusu mambo makubwa yenye yataleta mabadiliko, na sio kwa ajili ya leo peke yake, lakini kwa ajili ya miaka 10, 20. Na hapa kuna watu wanawaza baada ya wao, hata yeye akifa, kile kitu alichotengeneza bado kitaendelea kuleta mabadiliko, kitabidi kuongeza mchango kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu wasipokuwa
sisi. Lakini maisha yanasema sisi. Maisha yanasema mimi, you. Tukitoka hapa tuko wengi. Kama huu wengi wetu hapo utakudanganya. Utapiga story na mtu nikihubiri. Utacheka na mtu nikihubiri. Utakaa ukifikiria wewe mwenzako leo kuja na yeye mko na yeye. Mko na yeye kimwili. Kiroho mko na yeye. Kila mtu ako na roho yake na maisha ya rohoni. Kile kilicho rohoni ndio maisha. Maisha ya kufanani. Wewe kile unahitaji sio kile mwenzako.
Yesu akikuja anapeana afya. Kuna watu wako na pesa lakini hawana amani. Yesu akikuja anapeana amani. Kuna watu wako na vitu tofauti lakini akikosekana Yesu Kristo ndani vyote vinakosa thamani. Maana thamani ya mwanadamu iko ndani ya uhai ulioko ndani yake. Sasa uhai ukikosekana, nikasema maiti ya mwanadamu na umbwa aliye hai, umbwa mwenye uhai hakuna thamani kuliko maiti ya mtu aliyekufa. At least umbwa mtu akiingia anaweza kumtambua, angalau anafanya kazi ya ulinzi. Lakini uchukue maiti ya mtu mwenye amekufa uweke hapa, haikusaidii na kitu. Kipi kutuletea? Ni harufu mbaya ya kunuka. Patuletea tu harufu mbaya ya kunuka. Lakini umbwa mwenye ako hai na mwanadamu aliyekufa, umbwa mwenye ako hai ni wa thamani sana kuliko mwanadamu aliyekufa. Maana thamani ya mwanadamu ni uhai alionao kwa maisha yake, na Yesu Kristo ndio uhai wenye mwanadamu anahitaji. Bila yeye hauwezi ukaishi. Bwana Yesu asifiwe. What in your life? Ushawahi kaji ukajiuliza? Nimetembea safari kabisa. Nimetembea safari ya wokovu. Nakosa nini? Nini nakosa? Kuna watu wengine nakosa kwa unyenyekevu tu. You know how yourself. Na nimekosesha vitu vingi kwa maisha yako. Haya ndio maswali watu wajiulizaje. Nimekosa kutembea kwa safari yenye amwangalii. Kule nimetoka na nimefika na kule naenda. Am I doing something? Kuna kitu nafanya? Is there a movement? Kuna movement in the leg? Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi? Nimefika hapa. Na kwa nini nifike hapa naenda wapi? Naenda kule. Kule ninaenda. Je, nimekaribia? Maana kuna watu pia walitoka kule kwenye walikuwa. Wakaja, wakafika hapa. Tangia wafike hapa, hawajawahi soma tena. Na walichobaki nacho ni kuelezea
vizuri na zao vijana na kwa sababu wewe pia unataka kuoa na huyu hapa anakataa na wewe siwezi kibali naweza kutoka yani basi kwa sababu baba wao sijui ndio nilifundisha na nilimwambia si nilikuwepo nini ni yule technician na mwanamke yule msichana nilifundia bwana toka nje sura yako kwa Na vivana da é, não
hakima. So leo wakaniambia, leo basi na shangazi wao.
kushindwa wote na macho. Kile nataka ni kuelewa. Tumechukua kama tumefunga mshipa za watu. Sababu ni mafosha. Tunafunga tumbo. Tuko tu hapa. Kuja hapa. Usikwa na Mungu. Nakasema. Tunafunga tumbo. Sasa ndio. Usiende shikamani. Tulituma kwambia kondoo na tujifundishe. Hii ndio mlango ya sisi. Hii ndio maji iko hapa. Nyasi ndio hii. Tembea na hapa, twende malishoni. Tukitoka malishoni, utaona wanafuatana tu wakijua. Tuwaonyeshe barabara. Tusiwakatalie tukiwafuruta kwa lazima. Na hiyo ndio kitu wanaonyesha watu hapa Busia. It is not an ask. Ati mimi ni kuombea. Kwa sababu ya watu. Unasikia ukana na mwenye barabara.
na hiyo si shida. Kibaya zaidi akarudi kwa ulimwengu, nikampata kabisa mwili wa bonde, nikamuuliza swali, wewe una sababu zako za wewe kutoka kanisani? Hizo sitaki, sitaki hizo sababu, sitaki kuuliza kwa nini. No, we are not the police. Mimi si huyo. Lakini swali moja nikuulize, lakini swali mimi nakuuliza, wakati unafanya maamuzi yako, wakati unatembea kwa hiyo barabara yako, nikamwambia wewe kweli niulize swali moja, tuachane na mashtaka ya kwa nini nitoka, nani nikukosea, tuachane nani alikukosea, yule ni nani, ni nani, ni nini, ni yule ndio tutoke huko. I don't care nani alikukosea, nani alikufanyia nini. Salvation is personal. Hauokoki na mtu, na hauokoki kwa sababu mwingine ameokoka. Wokovu ni kwa faida yako, sio faida yako na baba yako, sio faida yako na mjirani, sio faida yako na mshirika mwenzako. Ukikosa kuja kanisa kwa sababu mshirika mwenzako amekukosea, wewe ndio utakosa baraka zako na mshirika mwenzako atakosa baraka zake, maana wewe umeacha kutimiza wajibu wako na mshirika mwenzako bado anatimiza wajibu wake. Mwenye anaangukiwa na mwenye anaadhibikiwa ni yule wakati wa Yesu Kristo alipokuwa duniani, watu hawakubembelezwa kwenda kwa Yesu, watu waling'ang'ania kwenda kwa. Unaelewa tofauti niko leo? Nimesema watu wametolewa kwa Yesu, akili zao ziko kwa Yesu. Wakati wa Yesu, nani alibembelezwa kufuata Yesu? Nani? Siendo con mucho. Hasta ahora.
kwangu kuliko vile Yesu wangu ni wa muhimu kwako. Nikisha kuonyesha ati wewe ni wa muhimu sana kwangu kuliko vile Yesu ni wa muhimu kwako, utaona vitu kwenye utanifanyia. Utaanza kunifanyia mgongo baridi. Utaenda utanifanyia vituko. Niona kuna vile dada fulani, bora sisi ile kwanza tu. Ile kwanza tu. Acha wewe yangu tu ile kwanza. Tangana kutulie. Alafu utakuja. Alafu basi jamani mpendwa, tunakupenda. Sasa hivi ndio wa Kristo wengi wanafanya kwa maombi. Bwana, niliambia watu
uzinzi, hiyo roho ya usherati ya uzinzi inakemea, inakemea, inakemea. Akitoka hapo ni yeye na bibi za watu barabarani. Wewe umesema shida huko mbele wapi? Sim.
ng'ombe, wewe si mbuzi, wewe si kuku, wewe ni mwanadamu na uko na maamuzi yako. Basi imani yako ni gani? Wewe unasimamia wapi kiroho? Msimamo wako wa kiroho ni upi? Wacha kuishi na maamuzi. Mimi chochote nakubali. Nasikiza, nasema, ae, na hii ni gani? Mimi nimekuja tena.
maamuzi kwako. Usipokuwa na maamuzi, hautakuwa na mahali pa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta nini unahitaji. Kuna watu kile wanahitaji leo ni ukombozi. Yes. Wameokoka. They are saved. Na wewe unasema hivi. There is no salvation without deliverance. Bado tutaishi kwa dhambi. Ndio maana kuna watu wameokoka na dhambi hawajaacha. Na mnawakashifu. Mkristo gani? There is something called deliverance. It is very important to every Christian to be delivered. Unaweza kuokoka, lakini bado hujatoka kwenye tabia uliyokuwa nayo. Bado hujatolewa kwenye roho. Maana shetani ni lazima akemee vile maandiko yanasema. Mkemee shetani naye atakimbia. Basi maanisha wanaokemea shetani ni akina nani? Ni wale waliokoka. Wale waliokoka. Maandiko yakisema tumkemee, inaongea na Wakristo. Inamaanisha unaweza kuokoka na ukae na yeye usimkemee na ukae na yeye. Kuna watu wana hiyo nguvu ya kukemea. Sasa sisi tumetumwa, tumekuja. Tuko na hiyo nguvu ya kukemea. Because kukemea without the authority haina chochote. Ni kama mtu aje hapa simame kwa media na angalie kamera na aseme today nimetangaza kwa jina la serikali ya Kenya, mimi nimesema hii na hii haitafanyika. Hakuna watu kuingia nyumbani saa moja, kila mtu aingie saa 12. Tunaongea na kamera kwa media, watu waingie kwa nyumba saa 12. Don't you think because of the camera, because of the media, because you've spoken, they will obey? No. Kwanza wako wanauliza, and who is this person? Kwanza ni nani? Mamlaka hutambulisha mtu. Mamlaka hutambulisha mtu. Kinachosababisha unajua President Ruto ni mamlaka aliyonayo. Thank you.
kusoma Biblia utateswa. Kuna Wakristo wengi wanateseka kwa sababu hakuna mamlaka ya kusaidia. Unaweza enda kwa kanisa yenye kuna pasta, lakini kuna watu pia wanaitwa mapasta na hawana mamlaka ya kiroho. Inoka spiritual authority. Sasa pasta na wale wanaokaa na wao wote wanateswa. They lack authority to command. Command because we have the voice. We don't just command because we have the voice. We command because we have the authority. Mapepo hayatoki mtu kwa sauti kubwa inayotolewa. Ukilee, come out! No, it is not of the loud voice you speak. Ni mamlaka yaliyo ndani yako. Unaweza hata kuongea tu na ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 127. Zaburi 127. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Mmejisumbua bure kuamka mapema asubuhi na kuchelewa kwenda kupumzika jioni, mjipatie chakula kwa jasho lenu. Mungu huwaruzuku walio wake hata walalapo. Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Watoto waliozaliwa wazazi wakiwa bado vijana ni kama mishale mikononi mwa askari. Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi, hata shindwa atakapokabiliana na adui mahakamani. Mahakamani ni wapi? Katika ulimwengu wa kiroho penye hukumu zinatolewa. Asipoujenga mji ajenda anafanya kazi bure. Until he is there, nalumana kuongea kuhusu deliverance. Until you are delivered from the spirit of poverty, you will go and work and succeed. Anasema wale wanaorauka na wanaenda ili kujipatia riziki yao kwa chakula cha kila siku, bila Mungu wanafanya kazi bure. Maana Mungu huwaruzuku walio wake. And this shows, no matter how successful you are, no matter how prayerful you are, maana kuna watu pia wanaomba na hawaombi wakiwa wanamwamini Mungu na kujiachilia kwa Mungu. Wanaomba wakiwa wanaamini maombi yao kuamini wanayemuomba. Kuna tofauti ya kuamini maombi yako. Kuamini maombi yako ni wewe umeomba mambo umetoa na jasho na unasema ha, vile nimesweat hivi, I did something has happened. No. You are supposed to believe in the one that you are requesting from. Unamwamini atakupatia. Unaamini yeye akusema. Sasa watu wameamini maombi yao. Kuona uzuri wa roho yako. Kuna watu Mungu anasikia na mioyo yao.
lakini hawajaona uzuri wa roho zao na imani iliyoko ndani yao. Ndio maana wengi wanaomba wachache wanajibiwa. Sababu wewe unafunga. Hata ukifunga usiamini kwa mfungo. Amini kwa Yesu Kristo. Naam, nimekuchanganya. Namaanisha hata saidi ya ule afunga anaweza kusaidia. Ukiamini kwa kufunga peke yake, je, saidi ya ule afunga inamaanisha uanguke, uharibikiwe? No. Bali unasaidiwa. Nani anakusaidia? Yesu. Kwa kila kitu unachofanya, imani yako iwe kwake. Usitoe kwa bidii yoyote unayoweka. Fanya bidii ya maombi, usiache kuomba. You don't believe in your money. Kuwa na pesa, mtolee Mungu vile unaweza, toa nyingi. But don't believe in that money. Believe in Jesus Christ, who blessed you with the money. Hata uwe unafanya mambo makubwa. Mambo gani? Mimi unaoa na kuja na watu. Mimi nataka kama watu wengi. I don't trust myself. Hayo ndio tunachoongea kwa fikra ni statement na ongea kwa fresh. I'm telling you this. Mimi mwenyewe sasa hivi natoka kwa ongea kwa watu hapa wanaona, lakini nikitoka hapo I don't trust myself. I only trust in you. You can never fail. I can fail you. He can never fail. So bado nafikisha kwake. Kubakisha kwake ni kwamba after all he has done, naomba Jesus has done it. Mimi hata siwezi. I don't trust myself. Mimi hata sidhani kama naweza. Hata sidhani kama naweza kusimama kwa huo muda nimesimama hapo. Hata sidhani. Hiyo mambo umefanya. Hata sidhani kama naweza kufanya. I just trust in you. I know it is you who has done it. Najua ni wewe umefanya. Na ikifika saa huwa namwambia ukweli. I am weak. I don't trust myself. I'm weak. But when I trust in you, Yesu Kristo uheshimiwe.
I don't serve the big church. I serve Jesus Christ. I don't serve you too much. Please serve God. I serve Jesus Christ to win. If I serve you without him, if serving you will not be serving him, I lack in our job. Sio ya kiungu.
gharama niliyolipa, kazi niliyoifanya kujitoa nilivyojitoa, ili nibidi ili nibadilishe maisha yangu completely. Niliteseka kwa muda ili niishi permanent life. Niliumia kwa muda ili niwe na msimamo wa maisha. Ningekuwa na mawazo ya kibinadamu, ningekimbia yale mateso, ningekimbia kulipa gharama, ningeogopa kulipa gharama, ningeenda kwa shughuli zangu. Wenda mpaka leo ningekuwa bado nateseka kwa mikono ya watu, kwa maisha ya watu, lakini kwa sababu nilikubali, nikasema wacha niwe na mawazo ya kiungu. Nilipe gharama leo, lakini kesho niwe mtu permanent. Nilipe gharama leo, lakini kesho niwe na maisha ya mwelekeo. Yeah.
Ni kwamba tu Mungu ametuchagua na akatutenga ili tu
uchukue wake kwa ajili yako. Alikutenga kwa ajili yako. Mwili unachoka, lakini roho bado ina nguvu. Kuna watu walikaa katikati ya watu, walikuwa na roho yenye nguvu, lakini walikosa watu wa kubeba mwili yao. Sasa wanachoka. Na watu walipoona hao watu wamechoka, wakafikiria injili yake haina nguvu. Kumbe sio injili, ni mwili tu. Injili bado iko. Roho ya kuhubiri bado iko. Roho ya kutumika bado iko. Roho ya kufanya hii kazi bado iko. Lakini mwili inatakiwa ifanye. Imechoka. Leo hii mtu anaweza kuja, alipata nimekaa tu hapa. Nafikiria kwa sana kazi. Kumbe kuna mtu tu ameshindwa kubeba huu mwili wangu aupeleke mahali pale nje kuhubiri. Kuna mtu ameshindwa kubeba roho iko naye, lakini shida mtu akubeba huu mwili wangu aweke pale nje. Aweke pale nje juu ya chukua huu mwili kutumia roho ni mwili. Kuna mtu aweke ni ile tu sasa. Mwili wangu haujapata mtu wa kubeba. Thank you.
uingie ndani yangu upotee. Upotelee ndani yangu. Yenye hapo kibarikiwa. There is no way you can float again. Kuzima in me. Umepotea ndani yangu hapo. Deep in me. You are deep in me. Otherwise, you will go forward. Yani ukipiga safari na kurudi to the seashore, you can't be in Jesus Christ. Mchanga na simiti ya kutengeneza hiyo kaburi.
Nikopa
salia kwako. You are free from today. Hiyo roho ya hasira na talaka impingwe na maji ya moto na Yesu usikuachilie. In the mighty name of Jesus, hiyo roho ya hasira na talaka imwondolewe na mizizi yake. In the mighty name of Jesus, hizo madhabahu na hayo maroho yaangamizwe. Hayo madhabahu yapigwe, yaangamizwe na chini ya shako. In the mighty name of Jesus, hizo roho ziangamizwe na madhabahu yake. Katika jina la Yesu Kristo, mepoza roho yako. And I set you free from today. In Jesus' name, amen. I set you free. Pamoja na familia yako haitapotea. In Jesus' name, amen. Haya, toeni mazoea mara iyatoe kwamba yenu mwiru kufanya milaka mwiru kufanya nini mwiru ya kufanya nini mwiru ya kufanya nini mwiru ya kufanya nini kufanya nini kufanya nini mwiru ya kufanya nini kufanya nini 1 2 hakisha mwiru ya kufanya nini kufanya nini Nirudia kufanya nini? Kufanya nini? Kufanya nini? Mwikaraka. Akisha. Nirudia kufanya nini? Kufanya nini? Nini nirudia hapa? Nirudia nini hapa? Nirudia nini hapa? Mwikaraka. Nirudia nini? Nirudia nini hapa? Nirudia nini? Ni utapiki sababu safari ni utapika yote. Hiyo maagano ya utapiki yote. Utapika na roho. Sote hizo damu. Nimeongea. Hiyo damu inyesha itapika yote. Right now. In the mighty name of Jesus, Katika!
In the mighty name of Jesus.
Mwende mwenzishi biashara asifanikiwe kwa jina la Yesu.
katika wiki mara zetu ziko hapa kuanzia Tuesday. Njoo tukutane hapa, utakuwa na ibada za kudili na madhabahu sugu ambazo zimetesa watu. Wewe utakuwa na ibada ambazo utakuwa tunadili na madhabahu, ibada ya kufunja madhabahu. Tukutane hapa kuanzia Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Sunday. Amen. Monday na Saturday hatuna ibada hapa. Tunakutana hapa Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Sunday. Karibisha mtu mwenye hitaji, karibisha mtu mwenye shida, nawe Mungu atakubariki.